Ninakuchukulia lakini pia nakukumbuka. Adela, sihitaji kukuona chumbani kwangu. Naomba utoke nje. Mowe, nimekuja hapa nataka kuongea na wewe. Ukweli nimeshindwa. Siwezi kabisa. Hebu niangalie ambavyo nateseka. Siwezi. Mowe, nakupenda. Adela, unachotakiwa ni kuformat hiyo flash ya kichwa chako ili upoteze kumbukumbu zote ambazo tuliwahi kufanya mimi na wewe. Kurudiana mimi na wewe haiwezekani tena. Siwezi kurudiana na wewe abadani aslani. Naomba utoke nje. Mowe, njia pekee ya mimi kukusahau wewe labda nife. Chagua moja. Nimeza hizi dawa mbele ya macho yako, nife nikusahau, au kubali kurudiana na mimi. Turudiane mimi na wewe ili nipate amani ya moyo wangu. Mowe, ninakupenda bado. Nilikuona kama ndoto, sikujua ndoto huisha. Mapenzi yakageuka machozi. Adela, tafadhali nakuomba, hebu usifikie huko tafadhali. Adela, sio kwamba mimi sikupendi. Nakupenda, lakini inanibidi kufanya hivi kwa sababu tayari wewe ni mke wa kaka. Na nafanya hivi kwa sababu la kuepusha ugomvi kati yangu mimi na Blochika. Adela, tafadhali, hebu zima hisia zako na kisha ufungue akili yako. Please. Mimi sina hisia yoyote na kaka yako. Sijawahi kumpenda Chika. Hisia zangu zote zipo kwako Mowe.
ni dhahiri kabisa kwamba mimi ndio nimekuwa kikwazo kikubwa katika ndoa yenu. Maana hata kama nikisema nikubali hiki ambacho wewe unakitaka, bado tu nitakuwa nimemkosea sana kaka Chika. Na hata kama nikisema nikae mbali na wewe, vile vile tu nitaendelea kukuumiza wewe. Bora mimi nife ili kusudi mbaki na amani katika ndoa yenu. Adela, kwa heri. Niwatakie maisha mema. Moyo wangu umevunjika, my boyfriend. Mami, fungua mlango. Mami. Mtao, nahitaji kuondoka zangu. Muda umeenda sana na siwezi kulala. Amara, unajua sikuelewi kabisa. Umeniambia umepata kazi. Natokea upata hiyo kazi, uko bize sana kiasi kwamba huna muda na mimi kabisa. Lakini leo umekuja, haujatumia hata muda mrefu, wala nusu saa haijafika, unaambia unataka kuondoka. Ina maana hiyo kazi ni muhimu sana kuliko mimi? Kwa kipindi hiki inabidi uwe mvumilivu sana, maana kazi ninayoifanya inanifanya niwe busy. Unajua wazi kuwa nakupenda, na hii haina haja hata ya kutamka, maana upendo huu hauwezi kudumu bila pesa. Vumilia kidogo tu mpenzi wangu, nataka tubadilishe maisha yetu. Sikatai kuwa unatafuta pesa, lakini ni kwa nini hutaki kuniambia hiyo kazi ni kazi gani?
Mtao, naomba niondoke. Napigiwa simu na bosi. Nikutakia wakati mwema. Nakupenda sana. Mobi, kuna nini kinaendelea? Umekutana na Adela? Ndiyo, yupo hapo mlangoni amelala. Nenda ukamwamshe, mwambie aende akalale chumbani kwake, na akikuuliza chochote kuhusiana na mimi, mwambie nipo hospitalini. Adela. Amara, Mobi amejiua. Hapana, Mobi hajafa, ila amewaishwa hospitali kwa sasa na anaendelea vizuri. Hivyo wewe kapumzike tu chumbani kwako. Amara, kweli yupo hospitali gani niende? Kwa sasa wewe nenda kalale, ila kesho asubuhi tutakwenda wote. Hebu niambie, kimetokea nini? Amara, kinachoendelea humu ndani ni hatari. Adela alitaka kujiua, tena kwa kumeza vidonge, akihofia kwamba akiomba kurudiana na mimi nitakataa. Lakini hata hivyo nilimpokonya vile vidonge, na baada ya kumpokonya nikafanya kama vile nimevimeza. Mobi, mimi nakupenda kweli. Mobi, leo naomba tufungue ukurasa mpya. Tunda lipo tayari kwa ajili yako. Lioshe, likatekate, ulile.
Amara. Ina maana kashinda hospitali? Hapana, bado mapema sana. Au kalala chumbani kwa Mubi. Kwa nini hatukuwe na muda wa pamoja? Oh, my boyfriend. Ooh, my boyfriend. Ooh, my boyfriend. Ooh, my boyfriend. Miezi mitatu nikiishi mjini, nikipanga maisha yangu, nikawa na matumaini, nikifikiria siku ya kurudi. Lakini siku ile nikirudi kijijini, nikakuta kilicho mbaya zaidi.